Yo, my people, top heading. So, leo katika Tech Biz tutagusia issue moja. Kampuni ya Tesla imetangaza bonge moja la mchongo. Kwa hiyo kama wewe ni mshabiki ama mpenzi wa magari ya Tesla, then you got to hear this. Unatakiwa usikize hii na uipate vizuri. So, kampuni hilo wiki hii imetangaza kwamba lina mkakati ama lina utaratibu ambao limeshaweka tayari kwamba wale ambao wanamiliki gari zao aina ya Cybertruck. Cybertruck ni hizo gari unazoiona hapo. Hiyo ndo gari ya kampuni ya Tesla ambayo inaitwa Cybertruck. Ni toleo lingine la gari hizo la kampuni hilo la gari. Kwa hiyo wamesema kama unamiliki gari hiyo ama una mpango kumiliki gari hiyo, una uwezo wa kufanya option moja kwamba unaweza kuamua kwamba gari yangu nataka iwe kama na mfumo wa nyumba pia, yani kwamba hiyo gari utainua lakini pia itakuwa na uwezo wa kubadilika na kuwa kama nyumba. Kwa hiyo wamesema this is to be done. Wewe unatakiwa ongeze, unatakiwa fanya ni kuongeza pesa, unaongeza shilingi kama za kwa pesa za Kitanzania ni kama shilingi milioni 159 hivi na karibia milioni 160 ili uweze kufungua mfumo huo kama tayari unamiliki gari hiyo. Lakini kama haumiliki gari hiyo, then utakapoenda kununua basi utakuta ina option mbili. Unaweza kuchagua iwe na mfumo huo ama ukachukua tu ya kawaida. Kwa hiyo hivyo ndio walivyotangaza kitu hicho. This is top headings and let's hope for the better.